Father, while children of the land, for my sake, for my name's sake, shall receive the hundredfold and shall inherit everlasting life. But many that are first shall be last, and the last shall be the first. Hende hiyo Petro akimushokeria akimwira atiri, tarora, ithuye tutigete indo ciothe tugakurumirira, ni undu ucio ri, tukaheoke. Nake Jesu akimera atiri, ngumwira nama, ati inyue aria munumireire, ni mugaikarira iti cia uthamaki ikumi na igiri, mugituira mihiriga iria ikumi na iri ya Isiraeli ciira, hindi iria gukagia na thi njeru, o riria muru wa mundu agai agaikarira giti giake gia uthamaki kiria kina riri na mundu o wothe uria ugakorwo atigite nyumba ciake kana ariu a nyina kana ari a nyina kana ithe kana nyina kana ciana kana ithaka ni undu wa ritwa riakwa ni akaheo maita igana na agaerwo muoyo uria utagathira no riri andu aingi aria mari a mbere magatuika a thutha na aria mari a thutha matuike a mbere. May the Lord bless His word. Say amen. Amen. I've come here today because I wanted to be part of what you are doing in this place. Because I say that we have to finish this work this year. And they remove this mabati this year. Tuna achwa na kazi ingine lakini hii nyumba lazima ifike mahali ambao tunataka ifike. Nyumbeno no kinye kinye kare ture nde kinye. Sema amen. Uga amen. Na kwa hivyo leo nataka muwe na tabia. Na kuwa mwote direnda mkoro na mutugo. Hakuna mtu wakwenda nyumbani mpaka tumariza kinye. Ugotune mwote wakwenda musio kinye kia ture reke imbani. Kwa sababu diyo tuko huku. Netondo ketomikeu ni kio getu tetukoro tuwe huku. Are we together? Tuwe hamwe hau. Kwa hivyo ata kama ni tamubiri masama ngapi. Kwa wana korongo hujia madhama igana. I want to preach in a very brief while. Na nengo hujia dhe ni waka hili. Lakini nataka nidhamu katika nyumba hii. No direnda mwote wa mwega dhe ni wanyo. Ya kwamba tumeanza pamoja tutamariza pamoja. Iendelee hata wakati wote ule. Na mutugose mwega direnda wambereje leo unoti na. Maana hiyo ni tabia nzuri. Ndio sio ni mutugo mwega. It is a good in-house discipline. Ni mutugo mwega. Amen. Wa kinyumba. Wa nyumba, wa kinyumba. Wa kinyumba mutugo mwega wa kinyumba. Watu wakiwa wamekubaliana. Watu mmetekane hivi. Watu wakiwa wamesikizana. Watu wameguidhana. Ya kwamba katika nyumba hii. Ya tubeni wa nyumba. Nyumba ya ibada. Ni nyumba ya igongo. Tumekubaliana hapa. Ni tuatekane hapa. Tunaingia sane. Ni tukaingia dhaifu. Alafu tunamaliza. Tunasoka toka reki. Ile masaa tunamaliza. Madhama ya toka reki. Ile wakati roho atatuachilia. Madhama ya roho ya goto ya kereria. Gayu wa matini. Mungu wa mbinguni. Amen. Kwa sababu hii ndio sabato yetu. Netendo eno niyo sabato yetu. Sunday ni yako kwa sabato yetu. Sunday ni nakuanga sabato yetu. Na mimi Sunday nafanyanga overtime. Na niye Sunday tutanga ginya overtime. Nafanyanga alafu namaliza na overtime jioni. Tutanga we igodale kigongo na ngale kile vya na overtime mwai. Praise the Lord. Mwanda ni agosho. Mana Sunday ata skuri lunch mi nafanya kazi mpaka jioni. Netendo Sunday bili agakinye hiyo. And I'm very happy with that. Na niye nekianaga muno netendo. Na utaona nami nimekosa nguvu. Na niwatire hindi ukona ntageta hinya. Are you hearing me? Nyuratua. Mimi nikikula sukuma nitakuwa ninanona tu. Ndali ya suku mori anagonki nora. Aleluya. Aleluya. Kwa sababu masa yangu yote. Netendo madama kwa mwote. Na nguvu zangu zote. Na hindi ya wakwa mwote. Kuna kitu niligundua katika kumtumikia Bwana. Nekone nikikia nyo wakotunga terangai. Aleluya. Aleluya. Hebo nikimtumikia Bwana mimi siangalii saa. Terangai nye didora kamuka. Inangalia saa wakati nafanyia kazi serikali. Nye doranga madama hindi na dila rutila dirikali wera. Aleluya. Aleluya. Lakini kama ni Mungu wa mbinguni. Mama nge koronengai wa matike. Tisi ya gari. Nye demora kireka. Nangalia ile ya oho. Nye doranga daire ya kireko. Amen. Amen. Roho akisema tumemaliza. Roho kwa netu wa rekia. Basi tunamaliza. Roho kwa netu wa rekia. Sande siyo siku ya mugao kijari biashara yako. Sande tiyako koro geshiria horo wa biya dhara yako. Sande siyo kazi kufikiria biashara. Sande temoda nye wago siri horo wa biya. Biashara ni mamba ya kiroho. Biya dhara ni maudo make ya ho. Ukitaka biashara yako yanele. Wenda biya dhara ya kwedi na bea. Tuwa kumtumikia Bwana. Nenye tuwa tungate ya ngu. Mana kuendelea kwa biashara siyo masaa. Metondo kwa kina berekana kwa zira kwa biya dhara. Nikitu kinaitawa kibari. Nekendo getawa kuendeka. Unasikia? Nioreigua. Na kibari kinatoka kwa Mungu. Na kuendeka kumaga korengai. The Bible says. Mande komaroiga. Promotion does not come from east. Wambara liyogotu maga ira dhero. Ama west. Onakana idhoero. Ama north. Kana mwena warogu. Ama south. Onakana wangurumu. Nataka nipambana na imani yako. Nelenda konyo uruko. Uenua imani yako. Na weteke wakuniga kwa mbara. Maana bibilia nisema kuinuliwa kumatoka kwa Mungu. Kwa mbara liyokumaga korengai. Hallelujah.
Na kibali cha Bwana. Basi nikubalie sasa niendelee na mambo yangu.